Hiyo ni pleasure. Ujisikie kitu kingine kama hiyo mwanaume zina alipewa the best sex akamua gadi akakufa. Ni gadi. Tumekuwa tukifanana wote hapo sense kwa. Mimi hata kupei sijapei bado. Basi hao tuote. Iko mtu ashipewa sex akadedi. Eh, hiyo pleasure, akakuli hiyo pleasure hadi akakufa. Huyu amko anaona nini kama hiyo kwa gazeti? Can someone die while having sex? Just to keep things spicy, the risk involved is the lack of dying from a fat heart attack during sex. It's more complicated than it seems. You know, so sometimes the people do die of fat attacks during sex. Some of the more interesting politics and pops. I've got politician and pops. I've gone that way. Pop. Pop. Pop John. Night on 14th May 1964. 1964? No, 1964. 964. Yours before Christ. Before Christ, I don't know. I don't know. Matembo unasikia hiyo inaitambo sito utasafokei kukwana. Anipende nane amekukalia. Hati sito on my face. Anipende nane amekukalia. Kuna manje nini? Ukikaliwa na... Okay. Ukikaliwa na hii. Moros paint. Sito on my face. Moros paint. Moros paint. Unaambia Mario nivo. Hini kusema kweli unakosa nanga na watu. Sasa, tuko hapo. Uyu wasijua litisha jipo ama litisha nini. Mini jipo. So ule jamaa na kirere yake. Akataka kuwasi umini chipo tatu. So akienda kupiga, nikamwambia ah, mimi niweke baji. Bajia. Akamwambia ah, mimi unajua nishaweka na nikishaweka. Nikamwambia my friend, mimi najukula kitu nataka. Ah, huwezi niambia ati juu nishaweka. Okay, na si, nako natoa hii sauti. Ni sauti yangu. Nakupiga saa hii. Toni yake ya kwanza haikuwa poa. Hiyo ndio kunibamba. Ati sasa najua nishaweka, mimi nikule kitu nataka. Mimi ni mjinga. Sika ikabidi story imeisha lakini wewe bado umeendelea. Hapana ndogo. Unajua nyinyi mlinyamaza mkijifanya wazuri. Akaanza sasa lazima tu tunyamaze tu ndio chipo mingi bala. Akaanza sasa kuongelesha watu hapo. Ndio hapo na kuweka chipo. Najua wewe ongea. Ndio hapo tayari kwa kitu tunasichukia. Ati hao wamenyamaza wewe mbona unaongea? Nikamwambia sasa wao ushawaekea kitu wanakula. Mimi nataka kuwekea kitu. Eli limpanda ndogo. Atakuwa na heshima kama hawa. Eh, tulisema. Hawa wanaumia, wananyamaza tu. Tulisimama tu kando mimi na Mateme, tukaenda mbali kidogo waongee. Wanafurahia kuchochwa ati kuna kweli na heshima. Na mnatumia vibaya, siwezi kufali. Hadi bwana tumia vibaya. Sisi tulikuwa tunataka jibora, tumewekewa jibora bwana tutete. Yokote. So kwa bedi kwa kochi kitanda naichumia. Yokote. Kiona kwa juu.